ati kunde kunde ni mboka ya Waluya. Kunde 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 ni mboka ya Waluya. Kunde kunde ni mboka ya Waluya. Kanyaka lizanya nje sana uluwa ya shemechi sande kapisa. Hey, kuwa miss nae. Kuba misa nende. Hey. Mchungaji. You look for the makochas by the way. Oh yes. Hey, mchungaji. Kusa. Hey, naona hata Esther Nando ako kwa nyumba. Aki landlord. Shemechi yako huyu alikuja. Hey. Landlord tumetufuata mpaka kwa kasi. Tuko na teni, unatoka kwa wangware, unapanda. Ay, ay, ay. Mchungaji. Mutumishi. By the way. Yes. Cheki landlord. Salimia wale watu wamekaa mbele. Hello. Hello. Yeah. Hi, others, how are you? Hello. I love you. Jesus said. Yeah, hallelujah. Yeah. Oh, yes. Mchungaji. Mutumishi. By the way. Ndiyo. Sisi tunasemanga ukweli. Ndiyo. Ukitaka kujua Mkenya, wacha kushinda umeuliza mchungaji we ni Muluya. Oh, sijui we Churchill we ni Mweusi unakaa Mkamba. Oh, sijui MC Chesi uko na kitambi we ni Meru. Angalia vile mtu amekaa. Vile mtu anatembea. Vile mtu anapihe. Utachua mtu anatoka hapi. Of course. For example, ukiona mtu amechishika hivi. Huyo ni Muluya, amekula, amechoka. Yeah. Ukiona mtu ameweka mkono kwa mfuko, huyo ni mtu kutoka Central. Anachouli yako karibu, sio rafiki, anything can happen. Oh yes. Ukiona mtu anatembea ameweka kifua mbele upongo nyuma, huyo ni mtu kutoka Nyanza. Wanapenda kujicheza msitue tu. Atatoroka. Hautamuona. Ukiona mtu amesimama, huyo ni Mkisia anashindwa. Customer mio atatokea wapi amuuzie? Oh yes. Sande mwami. Sande yes. Mchungaji. Mutumishi. By the way, you know I love Kenya so much. Pigia makofi ya Kenya. Of course. Wait. Kama umekana mtu karibu na wewe. Na piki makofi, chua mkono yake, iko ndani ya mfuko yako. Wapi makofi ya Kenya. Thank you. Oh yes. Kenya by the way. Of course. Unajua, I love Kenya and news anchors especially. Yes. News anchors wa Kenya. Ni tofauti sana na wa CNN. For example, kenda CNN mtu wako London. Na huu mwingine yako? Afghanistan. Kwa wacha ni siku ya Afghanistan. Kwa sura yako ni Afghanistan. Sita survive. Okay. Haya, sawa. Yeah. Sawa, kwa London mimi niende Afghanistan. Yeah. Now, haya, report. News zinashika, mtu wako all that distance. Na clear. Hebu reporti, reporti. Ah, ladies and gentlemen, as you can see, we have our mutumishi in Afghanistan. Mutumishi, can you hear me? Ah, thank you so much. Mchungaji, I can get you clearly. Yeah, as you can see, alafu mabombs inalipuka. Poo, as you can see behind me. Yes, yes. We're having a lot of bombs behind, but we'll continue with the news as I take you back to the studio. Thank you very much. Kuja Kenya. Hapa tu NTV. NTV, Rashid Abdalla ako juu. Ako juu, ni mrotabu hapa chini. Hebu reporti. I love ikifika katikati hizo vitu wanasema hata uwezi shika. Nimrotabu unatupata ukiwa hapo chini Nation Center. Nimrotabu? Nimrotabu kama unatupata tafadhali uweza kutuelezea nini inaendelea. Haya ni kama Nimrotabu atupati watu. Mchunga jina kupata sana ukiwa hapo juu na kuambia asante sana. Asante sana mchungaji hapo studio. Thank you. Asante sana. Those are Kenya news anchors. And we love you by the way. Tunawapenda wa Kenya. By the way, ukienda Kawangware, I love Lavington and Kawangware kwa zini boda. Yes, of course. Masomo ya Lavington na Kawangware is very different. Kapisa. Lavington ni Montessori, IGC, blah, blah, blah. Yeah, group of schools. Oh, yes. Mm-hmm. Ata vile wanafundishwa na zile vitu wanassociate nazo. Unasikia A for apple, B for boy, C for cat, I for iPhone, W for Weetabix. Hizo ni zile vitu wana associate nazo. Yes. Kuja Kawangware. Hatuja watu wa nyuma. Kuna vitu tuna associate nazo. Of course. Na hata system ni 8 minus 4 minus 4, you get 0. 0 in your results. Yani. Hata ukikuta vile tunafundisho unasikia. A for I, B for baba yako alipagi deni. C for sikuenda shule jana. T for tablet. Hey. Ukienda Kisumu sasa ndio wasa. Inaripika. Inakuwa siasa. A for Agwambo, B for Bondo, C for Kwalison, D for Democracy, I for IBC must go, T for Diaga. And Y for Waiguru.
Sunday, yes. Sunday, mwami. Mchungaji. Mutumishi. Epampa. Unichasero. Niweze kumushinda shetani. Epampa. Unichasero. Niweze kumushinda shetani. Kifaranga sikiwana sa computer. Laptop. Itateka pata. Epampa. Unichasero. Niweze kumushinda shetani. Chief Justice. Aki itwa David Maraka. Naipu wake ataitwa Goliath Mahipop. Epapa. Thank you, God bless you. Sante.